Tuliona Kigoma kulikuwa kuna kesi dhidi ya mbunge wa sasa wa Kigoma kwamba hakushinda na matokeo hiyo kesi imetupiliwa juu kwa juu. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yanaonyesha kabisa kwamba uchaguzi kwa mwenendo wa sasa na mwenendo wa serikali ya sasa, kwa namna ambavyo unaendesha mchakato mzima wa uchaguzi, basi uchaguzi sio free and fair, sio huru na haki. Na ndio maana Chadema tulikataa kuingia kwenye uchaguzi tukijua kabisa kwamba hata tukiingia kwenye huu uchaguzi, ni kitu gani ambacho kinatuambia kwamba yaliyofanyika 2024 kwenye uchaguzi mdogo, uchaguzi wa serikali za mitaa, hautafanyika kwenye general elections, uchaguzi mkubwa. Ile ngua ya wagombea wetu hautafanyika kwenye uchaguzi mkubwa. Lakini pia ni kitu gani ambacho kinakuaminisha kwamba hata ukishinda jimbo wewe utatangazwa, na sio maelekezo yatatoka juu yashuke chini alafu uambiwe mimi bwana nimeambiwa nimtangaze mtu fulani na huyo ndo mbunge wetu. Kwa hiyo hayo ndo mambo ambayo yalifanya Chadema yasiingie kwenye uchaguzi, na mpaka hapo hatutaingia kwenye uchaguzi, na huo umebaki kuwa msimamo wa no reforms no election. Kwa hiyo sisi tunasubiri hizo reforms zifanyike ndio tuingie kwenye kitu chochote ambacho kitaitwa uchaguzi wa Tanzania. Na nafikiri wa Tanzania walipokea hii no reforms no election, na ndio maana wakaandamana. Hawakufanya vurugu kama ambavyo CCM wanasema. Watanzania waliandamana kwa sababu hizo reforms hawakuziona. Walitegemea kusiwe na uchaguzi tarehe 29 Oktoba. Matokeo yake huyu ambaye anajiita sasa Rais Samia Suluhu Hassan akaforce uchaguzi ufanyike, na wakati ilikuwa ni siku ya maandamano, na ndio maana mwisho wa siku ikabidi tu waue watu ili waweze kujitangaza wao washindi wa nchi hii. Ikiwa reforms ambazo mnazitaka zikishindwa kutekelezeka kwa kuelekea katika uchaguzi mkuu 2030, Chadema mna mkakati gani sasa? Ikiwa hatujapata reforms, hakuna namna zaidi ya kupata reforms. Tutaendelea kupigania hizo reforms mpaka zipatikane, na wao wenyewe wametuambia kwamba wanatupa hizo reforms kabla ya mwaka 2029 2030. Sisi tumewaambia huo mchakato uanze sasa, watenge bajeti sasa, ili mpaka tunapofika mwaka 2029 basi huo mchakato huo umeisha. Tukianza 2027 mwishoni, tutachelewa kumaliza huo mchakato, watapata kisingizio kingine ya kuingia kwenye uchaguzi bila reforms, kitu ambacho sisi tumekataa na wananchi wamekataa. Kilio cha katiba mpya, kilio cha reforms sio cha Chadema peke yake, ni kilio cha wananchi. Wananchi wanataka waamue wao ni viongozi wa aina gani wanawataka kwenye maeneo yao, waende wakawapigie kura, wasimamie hizo kura, wahakikishe mshindi anapatikana na huyo mshindi anatangazwa. Kama Tundu Lissu ataendelea kuwa kwenye mchakato wa kesi kwa muda mrefu, je, hilo litabadilisha mkakati wa kisiasa wa Chadema kuelekea uchaguzi, au chama kina mpango mbadala tayari? Ndugu mwandishi wa habari, mimi sijui kama wewe unaona kama hapo kuna kesi, kwa sababu hiyo kesi ilishaisha siku nyingi sana. Hakuna kesi. Haiwezekani mtu akafanya uhaini peke yake. Mtu unapinduaje nchi peke yake? Hii ndio itakuwa nchi ya kwanza ambayo inasema kwamba mtu anaweza akapindua nchi peke yake. Alitumia vifaa gani kutaka kupindua nchi? Kama ni kauli ya kama ni kauli ya tutakichafua au tunaenda kukinukisha, hiyo ni kauli ambayo inaweza ikazungumzwa popote. Tumekinukisha kwenye masherehe, tumekinukisha kwenye makongamano, ni kauli ambayo inaweza ikazungumzwa popote. Hiyo kauli peke yake haitoshi kumpa mtu kesi ya uhaini, na kama hiyo kauli inatosha kumpa mtu kesi ya uhaini, basi kama nchi inabidi tujitafakari sana, kwa sababu ipo siku watu watataka kupindua kweli, watafanya uhaini, na tutashindwa kujustify uhaini huu wa kusema kwamba tunaenda kukinukisha, na uhaini huo wa kutaka kukinukisha kupindua nchi kweli sasa, ambao ndio uhaini ambao unatakiwa kushtakiwa mahakamani. Baadhi yenu na hata viongozi wa Chadema kwa ujumla mmekuwa mkistaka jumuiya za kimataifa kuchukua hatua dhidi ya kila ambacho kinaendelea nchini Tanzania, hasa kwanza kwenye kesi ya Tundu Lissu
tumekuwa pia tukisikia matamko kadhaa na nyie pia mmekuwa mkiyaunga mkono. Nataka kufahamu pia, serikali imekuwa ikizungumza wazi kwamba Tanzania ni nchi huru na mahakama ni huru na hazingiliwi. Kwa nini mnaamini kwamba mashinikizo ya kimataifa yanaweza kuleta majawabu dhidi ya yale matukio ya kisiasa yanaendelea ndani ya nchi? Sasa ukizungumzia uhuru wa Tanzania na kwamba kweli ni nchi ambayo ilipata uhuru wake, kwa Kiingereza tunasema it's a sovereignty. Yes, ni kweli Tanzania ilipata uhuru wake, lakini hii Tanzania iliingia kwenye mfumo wa Jumuiya ya Madola, Commonwealth institution. Ukiwa ni kama unaingia kwenye ndoa. Mimi Brenda leo sijaolewa, lakini ninapoolewa naingia makubaliano na huyo ambaye namuita sasa mume wangu, kwamba leo naweza nikatoka saa 12 nikarudi nyumbani kama ninavyotaka. Lakini kesho nikiwa kwenye nyumba ya mume wangu siwezi kurudi saa 5 za usiku kama ambavyo naweza kurudi sasa, kwa sababu tayari nipo kwenye ndoa. Kwa hiyo tayari Tanzania ni moja ya nchi ambayo ipo ndani ya Commonwealth. Commonwealth ina mikataba na mambo yake ya kuhusiana na haki za binadamu na namna ambavyo wananchi wa nchi yako mtawahudumia, namna ambavyo watakuwa treated, kuheshimu haki za kila mtu, kuheshimu haki ya mtu na mtu, kuheshimu ubinadamu, kuheshimu utu wa mtu, lakini kuheshimu haki yake binafsi, haki za Watanzania. Sasa tuna mtu kama Tundu Lissu, umesema huyu mtu amefanya uhaini, unashindwa kuthibitisha uhaini ameufanyaje, kesi inaendelea sasa mpaka leo tunavyozungumza hamna tarehe ya kesi. Lini watakuja kutoa maamuzi au kesi inaendeleaje, haipo. Maana yake umeshindwa kuthibitisha huo uhaini aliufanyaje mpaka ukamshtaki kwa kesi ya uhaini. Lakini la pili, mwenyekiti Lissu sio mfungwa. Mwenyekiti Lissu ni mahabusu ambaye ameonewa, mahabusu ambaye alienda ukamweka kwenye kitengo ambacho umewafunga watu ambao wamehukumiwa kifo. Wewe imagine ni uonevu kiasi gani umetumika kumweka mtu ambaye ni mahabusu kwenye section ambayo umewahukumu watu ambao wamehukumiwa kifo. Ni uonevu kiasi gani? Na ndio maana tunasema tunataka Jumuiya za Madola zije zishiriki. Tunataka hawa watu wote ambao wanajihusisha na mambo ya haki za binadamu waone huu uonevu wa Tanzania ni sawa, na kama Tanzania imepata uhuru wake, basi wajitoe kwenye Commonwealth. Wajitoe bila kutolewa, kwa sababu zikipita hizo siku 30, zikapita hizo siku 60, watachukuliwa hatua kwa mauaji ambayo walifanya tarehe 29 Oktoba, lakini pia kwa kumweka mtu huru gerezani kwa sababu tu ya kumuonea, yani bila sababu yoyote ya msingi. Kwanza unamuonea, lakini pili ni kwa sababu ulikuwa unaogopa akiingia kwenye uchaguzi, basi hao waliojitangaza kuwa marais wa nchi hii wasingeweza kupenya hata kidogo, kwa sababu watu wanamjua kiongozi wao na watu wanawajua watu ambao kweli wana uchungu wa nchi. Leo unaona Chadema imekataa kuingia kwenye uchaguzi ikiamini kwamba huu uchaguzi hautakuwa haki wala huru, lakini ikiamini kuwa Watanzania wanahitaji katiba mpya, katiba ambayo itawaletea viongozi ambao wanawataka wao na sio viongozi wa kupewa na sisi. Na ndio maana Chadema haikuingia kwenye uchaguzi. Sasa hao watu unawarudishaje kuambia sasa hii nchi ina uhuru wake, viongozi walipatikana kwa mfumo huru, hawa viongozi walipatikana kwa kuchaguliwa na Watanzania na Watanzania hawakupiga kura. Yani ilivyofika saa 4:30 saa 5 asubuhi vituo vya kupigia kura vilikuwa vimefungwa. Hao Watanzania walipiga kura saa ngapi? Ni wangapi waliopiga kura? How many percent? Watuoneshe. Sisi tumeshawaonesha kikawaida, mnapoenda kwenye mchakato wa kupiga kura, alafu kukawa kuna evidence ya watu ambao wameiba mchakato au wameiba kura, basi huo uchaguzi ulipaswa kufutwa.
na ndio maana bado sisi kilio chetu ni kwamba uchaguzi unapaswa kufutwa, Watanzania wachague viongozi wanaowataka wao. Utanisamehe kidogo na mafua. Okay, sana. Tukigusia sasa matokeo ya Oktoba 29, matamko kadhaa mmeshatoa na pia mmekuwa mkisisitiza jumuiya za kimataifa kuja kutoa nchini Tanzania. Mmekuwa pia mkizitaka mamlaka za Tanzania kuziruhusu hizo jumuiya za kimataifa kuja nchini Tanzania kufanya uchunguzi wa kina kuhusiana na matukio yale. Ni kwa nini hamwamini mchakato wa ndani kuhusiana na namna ambavyo pia serikali imekuwa ikiendesha mchakato wake kuhakikisha kwamba waliohusika kuhamasisha na ili waweze kuchukuliwa hatua? Na kama siku za hivi karibuni pia tumeshuhudia serikali imeunda tume ya haki jinai itakwenda kuchunguza na kuweza kuwabaini wale waliohusika, ikiwemo kuwahoji pamoja na hatua nyingine za kisheria. Kwa nini hamwamini sana mchakato wa ndani? Mnaamini hasa jumuiya za kimataifa kuja nchini na kufanya uchunguzi? Kwa sababu ya kwanza, chombo kinachotumika kuteua hizo tume, chombo kilichotumika ni urais. Sasa rais kama yeye ndo anateua tume ya uchunguzi, yeye ndo anateua tume ya kuchunguza ya haki jinai, huwa hivi wewe unaamini kwamba hawa watu ambao wanaweza wakaenda wakamu-implicate rais huyu rais haramu ambaye amewapa kazi, wakaenda wakamchunguza yeye, alafu wakaenda wakamwambia sasa rais, mheshimiwa rais, wewe ndio tatizo, Watanzania hawakutaki wewe. Tarehe 29 Oktoba Watanzania walichant, walikuwa wanaimba barabarani wakisema hatumtaki Samia, hatumtaki Samia, tunataka nchi yetu. Walisema Watanzania. Unaenda kuchunguza nini wakati video zipo, wananchi wakiwa wanasema kile ambacho wanataka? Walikuwa wanataka katiba mpya, wanataka reforms, hawamtaki Samia, wanataka Samia apumzike. Kwa hiyo chanzo cha matatizo yote ni Samia kuendelea kung'ang'ania madaraka ya nchi hii. Hilo ndio chanzo namba moja. Lakini la pili, Watanzania hawawezi kukubaliana na hiyo hali ya kwamba wewe ambao unateua hizi tume ndio wewe tena, hizi tume zinakuja zinakupa wewe ripoti. Hiyo ripoti sasa inakuwa ni ya kwako wewe kama taasisi, alafu hizi ripoti haziwekwi public kwa wananchi. Lakini ukiangalia mchakato mzima mpaka unafika kwenye ripoti, hawa watu wanalipwa pesa za walipa kodi. Hawa watu wanalipwa pesa za Watanzania. Kwa hiyo Watanzania wana haki ya kupata ripoti, na hiyo ripoti inapaswa iweke public for public consumption, iweke wazi ili kila mtu aweze kuiona na kuifikia na kuisoma ili aelewe kilichoandikwa ndani. Sasa wanatengeneza tume, alafu mwisho wa siku hizi tume zinakuja na ripoti ambayo inaenda direct kwa huyo rais haramu, na rais haramu anasema hii ripoti sasa ni ya kwangu, na mtu yoyote akiulizia aambiwe kwamba hii ripoti ni ya rais. Kwa hiyo sasa kwa nini wanalipwa na pesa za walipa kodi za wananchi? Kwa nini? Na ndio maana tunasema jumuiya za madola zije zisikilize, kwa sababu hawa watu sio wa kweli. Ukiangalia tu hicho ambacho kiliitwa ripoti, hotuba ya ripoti ya Jaji Chande, kwanza ripoti hatujawahi kuipata, hatujawahi kuisoma. Kwa hiyo hatuna uhakika na yale ambayo yameandikwa humo. Je, ni ya kweli, sio ya kweli, na walitumia mifumo gani kuthibitisha yale ambayo yapo humo? Unaona? Haya, ili la pili, mpaka leo hawajaanza hiyo kazi. Wanaanza kazi lini? Hiyo ni up to them, wanajua wao wenyewe. Lakini pesa zinatumika za kina nani? Ni pesa za Watanzania, za walipa kodi wa Tanzania, mambo ambayo sio haki. Na ndio maana tunasema katiba mpya itakuja kurekebisha haya mambo yote, kwa sababu huyu mtu ambaye anajiona na mamlaka, ana powers